na baadhi ya maneno imenikasirisha sana na sio vizuri. Mimi nataka niambie badi, ujumbe yangu, meseji yangu iendee mbadi. Wenye meseji yako ulituma jana, hata pia mimi nakutumia meseji. Na usikize mzuri. Usikize mzuri. Kwa nini nimeongea? Mbadi huko kwa ODM. Na nimeona kuna baadhi ya viongozi wa ODM wewe uheshimu. Kitu ya kwanza, lazima uheshimu Stephen Kalonzo Musyoka. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Heshimu Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa sababu gani nasema uheshimu Stephen Kalonzo Musyoka? Kalonzo ameleta kura kwa Azimio yenye wewe huwezi leta, yenye bibi yako hawezi leta, yenye watoto wako hawezi leta. Kura ya Nyanza hiyo inakuanga block, hiyo ni ya Raila Odinga. Usitudanganye ati wewe uliongeleshwa watu wa Nyanza ukapigia Raila Odinga kura. Kura ya Nyanza, watu wetu wa Nyanza, hiyo tunajuanga Raila Odinga ndio kinara wa Nyanza. Kwa hivyo ile kitu amesema wanafuata. Kalonzo Musyoka ameleta kura mingi. Kando na hiyo kura, amesupport Raila mara tatu. Hiyo ni 15 years. Heshimu Kalonzo Musyoka. Heshimu Kalonzo Musyoka. Sitaki nikutukane. Kwa sababu nikikutukane itakuwa mbaya sana. Nimekuonya, nimekutumia message. Kama uwezi heshimu Kalonzo Musyoka, nitapambana na wewe kwa hii bunge. Na mimi nilitangaza juzi, mwenye ataongelea Kalonzo vibaya, kwa sababu nimeona yale maneno Kalonzo amefanyia Azimio. Sio ya kwamba Kalonzo amenipea pesa, wenye watu wengine wamezoea. Sijai kutana na Kalonzo, lakini Kalonzo amesimama na Raila 15 years. Pea heshima. Pea Kalonzo heshima. Tusije tukadhalilisha Kalonzo Musyoka na amesupport Raila mara tatu. Mbadi, hautaki Kalonzo. Hautaki Babu Owino. Hautaki sijui nani. Unataka nani? Wewe unataka nani? Mpaka hautaki Sifuna. Stupid wewe mbadi. Kwanza ni mtu sijui jamani mjinga. Wewe unataka nani wewe kwa Azimio? Kwanza Babu Owino sio classmate yako. Go and search your classmate. Kule ushago. Wewe kwanza nominated MP. Babu Owino amechaguliwa. Amekaa kwa hiyo kiti na matako mbili, amechaguliwa. Wewe Raila amekuonea huruma. Takataka ya mtu unakuja kuambia Babu Owino nini wewe? Una address Babu Owino kama nani? Useless. Babu Owino amekuwa kwa maandamano. Wewe ulikuwa wapi? Chokora. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mbadi? Babu Owino tumemwona kwa maandamano. Huyo Orengo unakosoa, tumemwona maandamano. Wewe ulikuwa wapi? Mbadi. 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 Wewe mbadi wewe. Mbadi. Sitaki nikutukane, lakini kesho nikisikia. Nikisikia umeguza Babu Owino. Mbadi. Mbatoke kesho aende maandamano. Hapa constituency hapa Embakasi. Babu Owino ndio kusema. Na Kenya mzima. Sisi hata hatutaki Babu aende governor. Tunataka aende president. Kwa sababu ya kiti kwa vakan. Yes. Kiti ya president kwa vakan. Wewe mbadi mwenye hata kondo yezu kupigia kura. Kondo. Wewe ni mtu aina gani? Kama wewe ni mwanaume, umekuwa MP 15 years. Umefanya nini kwako? Wana mbadi. Don't be a useless and don't be a stupid. Be a human man, bwana. Mimi nataka niambie mbadi. Lazima heshimu Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ako na chama yake. Na chama ya Wiper iko na magavana, na iko na MP, na iko na MCA, na iko na senator, na iko na ma women rep. Badu wewe chama yako ni? Iko na nani?
Bwana, chama ya ODM si ya Mbadi. Chama ya ODM ni Raila Amolo Odinga. Huyo ndio kusema kwa ODM. Akiamua leo wabunge waende wote nyumbani, anafukuza. Mbadi hata amepewa nominated. Hajachaguliwa. Labda chama yako ni bibi yako kwa nyumba. Na watoto wako. Waje kuonekana na unakosoa wale watu wa